بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee mpenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na waislamu wote watakaojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea ndugu zangu Waislamu katika darasa letu kwenye kitabu chetu Suwarun min hayati sahaba, picha kwa ufupi ya maisha ya maswahaba. Na leo tunaanza sahaba mwingine ambaye anaitwa Amru ibn al-Jamuh radiyallahu anhu. Sahaba huyu ndugu zangu, kibwagizo chake cha mwanzo kabisa, shaykhun, alikuwa ni mzee, azama ala an yata'a bi'irjini aljanna. Alikuwa ni mzee ambaye aliazimia an yata'a bi'arjanatihi aljanna. Alikuwa ameazimia kukanyaga na mguu wake uliolemaa ndani ya pepo. Alikuwa ni kilema uswahaba, wake umoja ulikuwa uko sawa sawa. Lakini hayo yote mtayasikia ndugu zangu na mihanga waliokuwa nayo maswahaba. Amr ibn al-Jamuh radiyallahu an, zaimun min zu'ama'i Yathriba fil jahiliya. Amr ibn Jamuh alikuwa ni kiongozi katika viongozi wa Madina ikiitwa Yathrib wakati huo. Kabla mtume kuhamia palikuwa panaitwa ni Yathrib, lakini baada ya mtume kuhamia yeye ndio ikageuzwa ikawa ni Madinatul Munawwara, mji wenye kutoa nuru, mji wenye nuru. Kwa hivyo alikuwa ni kiongozi katika viongozi wa Madina zama za ujinga kabla ya Uislamu. Wa sayyidu bani Salamata al-Musawwad, na alikuwa ni bwana katika mabwana wa ukoo wa kabila ya Bani Salama, wenye kuheshimiwa kabisa. Wa wahidun min ajwadi al-Madina, na alikuwa ni mmoja katika makarimu wa Madina, yani Waarabu hata kabla ya Uislamu. Tabia ya ukarimu, sifa ya ukarimu ilikuwa ni sifa yao, na ilikuwa ni fahari kwao mtu kuwa hivyo. Na haitoshi, wadhawil muruati fiha, na alikuwa ni katika watu wenye utu katika mji wa Madina. Waqad kana min sha'ni al-ashrafi fil jahiliya, na ilikuwa katika mwenendo wa watu ambao wanaonekana ni watukufu, wale viongozi katika jahilia huko, ayatakhidha kullu wahidin minhum sanama. Kila mmoja katika wale viongozi ilikuwa ni kawaida lazima awe na mungu wake yeye. Hapana wakuchangia na watu. Wewe unakuja na muomba huyo na yeye kwanza ni kiongozi na mungu wake yeye, ndani ya nyumba yake ndio kwenye Mungu anaisha. Ni yeye na mke na watoto, Mungu wa mabosi. Kisha wale mafakiri ndio walikuwa na Mungu amewekewa sehemu, watu wa kawaida wote mnakusanyika huko. Maombi akimwea mengi atashindwa, kisa atawagawia.
Kini bosi huku yana wake special Mungu wake ndani, hakuna hachangi na mtu isipokuwa familia tu. Wallahi washirikina wote akili zao hazina akili. Ni hivi hivi tu. Mungu wake ndani. Liyatabaraka bihi inda al-ghuduwi war-rawah, ili apate baraka kupitia kwa Mungu wake huyo asubuhi na jioni. Anapata baraka. Waliyadhbaha lahu fil mawasim, na anamchinjia, na ili amchinjie Mungu wake huyo wakati wa misimu, wakati bana sikukuu, wakati wa mafeti, anamchinjia Mungu wake. Waliyalja ilahi fil mulimat, na amkimbilie huyo Mungu wake wakati wa mambo yanapokuwa mazito. Hali ikiwa ni nzito, mambo magumu, anamkimbilia Mungu wake. Wakana sanamu Amr ibn al-Jamuh yud'a Manat, na sanamu la Amr ibn al-Jamuh Mungu wake sasa yeye wa ndani alikuwa anaitwa Manat. Waqad ittakhadhahu min nafisil khashab, kisha huyo Mungu alimtengeneza kutoka katika zile mbao zenye thamani, mbao ile ngumu nzuri, ndio kamtengeneza Mungu. Kamtengeneza Mungu wake. Ndio wanaga usishangaa ukamwona mtu yuko na heriza amebandika hapa kwenye mkono, ina ameluvaa kiunoni, ngine ameweka ndani nyumba, ameweka siko sehemu, au kachupa. Yani maajabu tu. Maajabu. Akikufungulia hazina yake mushriki utashangaa makucha, sijui ngozi, nini, vitu vya maajabu tu. Na imani yake anakuambia hapa si mchezo. Na Amru naye Mungu wake kamtengeneza kwenye mbao yenye thamani jamani. Awe Mungu wa valer, iko na thamani. Yani mja ndo anampa Mungu wake nani thamani. Wakana shadid al-ashraf, wakana shadid al-israf fi riayatihi, na alikuwa akipitiliza matumizi ya hali ya juu katika kumhifadhi huyu Mungu wake. Anafanya israfu, anapitiliza katika matumizi, budget inayohusika na Mungu wake. Fil inayati bihi, kumhifadhi huyu Mungu wake. Wa tadmikhihi, kumpaka mafuta. Binafaisi tib, yale zile parfum zile za hali ya juu zenye thamani, ndo anampulizia Mungu wake, anampendezesha, anampodoa. Na hii ndugu zangu inatupa si kisomo. Hizi ni jitihada za huyu kwa Mungu wake, na wewe kwa Allah ukoje? Ikupe kisomo Muislamu. Haya ni masanamu ambayo watu wanaelekea, watu wanajisakrifie, mtu anajitoa kabisa, anagaramia. Na wewe kwa Allah ukoje? Kana Amr ibn al-Jamuh radiyallahu anhu qad jawaza 60 min umrihi, na wakati huyo Amr ibn al-Jamuh radiyallahu anhu kishapitiliza katika umri, ameshazidi miaka 60, chakuwa mtu mzima huko. Hina badaat ashi'atul imani taghmuru buyuta Yathriba shay'an baitan fa baitan. Alikuwa ameshakuwa ameshapita miaka 60 katika umri wake, wakati miale ya iman, mwanga wa iman ulikuwa umeanza kuingia katika nyumba za Madina, nyumba kwa nyumba, ala yadi al-mubashir al-awwal, kupitia kwa mbashiri wa kwanza. Mbashiri wa kwanza, yani muhubiri wa kwanza, ambaye alikuwa ni Mus'ab ibn Umair radiyallahu anhu. Na utamsikia kisa chake utashangaa wallahi.
Huyu alikuwa ni kijana bado mdogo, lakini pamoja na hivyo Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam alimchagua akamtuma kwenda Madina kuongoza kulingania mji mzima. Kijana mdogo kachaguliwa na Rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na utasikia utashangaa, kijana alikuwa ni kwao, walikuwa ni matajiri. Mama yake alikuwa ni katika matajiri wakubwa wenye kutegemewa katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Lakini alivyoslimu tu, mama yake alimkataa, akamnyang'anya kila kitu. Ndiye mtume akamtuma kwa daia kwenda kufanya da'wa katika mji wa Madinatul Munawwara, kijana bado mdogo wala hajaoa. Fa amana ala yadaihi, wakaamini kupitia mkono wa Mus'ab ibn Umair, huyu kijana ambaye alikuwa anaenda kufanya da'wa. Auladuhu thalatha, watoto wa Amr ibn al-Jamuh watatu, wakaslim. Na kila siku da'wa. Wallahi ukiona uko mzee umesogea kwenye vikao vya elimu, ni uchaguzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mzee mara nyingi anakuwa amepitia mambo mengi sana, na mambo mengi sana yanakuwa yanaidhibiti nafsi yake. Ana mambo mengi yakoshazoea kutoka muujana mpaka muutu uzima, kuyaacha inakuwa sio jambo lepesi. Lakini vijana mara nyingi katika mambo yote ya kheri ya shari ni wepesi. Maki wenyewe kila kinachoingia kwa anataka na yeye aonekane, anakuwa ni mwepesi wa kuelewa, hajapitia mambo mengi. Kwa hivyo ukimwona mzee amesogea, wallahi ni neema iliyokuwa kubwa sana. Neema iliyokuwa kubwa sana. Mimi napenda kusema mara nyingi darasa langu, alhamdulillah, katika msikiti wetu hapa tuna neema kubwa sana ukitazama wazee ambao tuko nao. Napenda kusema mara nyingi nikiwa darasani, kila mercredi niko pale Buyenzi, ni vijana tu ndio naona wako mbele yangu. Wazee ni nadira kabisa. Kwa hivyo wakawa wameslimu vijana wake watatu. Muawadh wa kwanza alikuwa anaitwa Muawadh, wa pili anaitwa Muadh, wa tatu anaitwa Khallad. Hawa wote ni watoto wa Amr ibn al-Jamuh radiyallahu anhu. Na haitoshi, watirbun lahum, na walikuwa na wengine kijana ambaye sio mtoto wa Amr ibn al-Jamuh, lakini alikuwa katika umri size ya umri na hao watoto wa Muadh wa Amr ibn al-Jamuh, wako umri sawa sawa, kwa hivyo wanakuwa ni marafiki. Yuda Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu, alikuwa anaitwa Muadh ibn Jabal. Hao wote wameshaslimu. Wa amanat ma'a abnaihi athalathati ummuhum Hindu, na Hindu mke wa Amr ibn al-Jamuh na yeye tayari keshaamini pamoja na watoto wake watatu. Mzee hana habari, familia nzima ishakuwa nani? Waislamu. Yeye bado yuko na Mungu wake, anajua wote wako mdini moja tu, kumbe tayari washamwacha, tayari wameshamwacha mzee. Wa huwa la ya'rifu min amri imanihim shay'a, na yeye hajui jambo lolote kuhusu imani ya watoto zake, ya mke wake, wala hayupo kabisa. Ra'at Hindu zawjatu Amri ibn al-Jamuh, Hindu mke wa Amr ibn al-Jamuh akaona anna Yathriba, kwamba katika mji wa Yathrib, ndo Madina yenyewe, ghalaba ala ahliha al-Islam, watu wake wengi wameelemewa, wameelekea kwenye Uislamu, wameshaslim. Wa annahu lam yabqa min as-sadati al-ashrafi ahadun ala shirk, na kwamba katika wale mabwana watukufu hakubaki hata mmoja katika shirki, siwa zawjuha, isipokuwa mume wake pekee.
Amr ibn al-Jamuh yeye ndo amebaki mushirikina, wengine wote wameshaslimu. Wa nafarin qalilin ma'ahu, na kakundi kadogo pamoja na Amr ndo bado angaliki katika ushirikina. Wa kanat tuhibbuhu wa tujilluhu, mke mwema maskini, na alikuwa anampenda sana mume wake na anamheshimu sana mume wake. Wa tushfiqu alayhi min an yamuta ala al-kufr, anamhurumia mume wake asije akafa katika ukafiri. Na ukiwa na mke waifu, wallahi Warumi tunasema urahiriwe, hongera wallahi. Maana kuna wakati mwingine una mke yeye anakuhimiza kwenye dunia tu, lazima uwe makini, lazima uwe na nini, lazima tizama mbele, lazima dunia tu. Kwenye dini hayupo, unasukuma vile kama gari yenyewe inapanda kwenye mlima. Hapo unakuwa uko na kasi, ndugu yangu. Sasa sikiliza, mke ana hofu mume wake asije akapatwa na umauti katika ukafiri, fayaswira ila nar, akawa tayari atakuwa amekwenda motoni huyo. Wakana huwa fil waqti nafsihi yakhsha ala abnaihi, na Amr ibn Jamuh huyo wakati mke anamhurumia, ana hofu asifiki katika ukafiri. Kumbe na Amr ibn Jamuh na yeye anauoga kuhusu watoto wake, an yartaddu an dini abaihim wa ajdadihim, yuko na uoga mzee wa wanae wasiritadi wakaiacha dini ya mababa na mababu. Tizama gisi watu wameachana huko. Wa yattabi'u hadha da'iyata Mus'ab ibn Umair, anauoga mzee wasimfati huyu dai, huyu mlinganizi ambaye alikuwa anaitwa Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu, alladhi istata'a fi zamanin qalilin, kijana ambaye alikirimiwa na Allah kwa muda mdogo, wakati mdogo, aliweza an yuhawila kathiran minan nasi an dinihim, kuwageuza watu wengi, kuwatoa dini yao wakawa Waislamu. Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu. Wallahi ndo ujana ni katika dini. Na shetani anakudanganya eti wewe utaanza kufuata dini ukishakuwa mzee, una ahadi na Allah. Aliwageuza watu wengi, akawatoa mushirikina akawaleta Muislamu. Wa yudkhilahum fi dini Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akafaulu kuwaingiza katika dini aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala li zawjatihi, Amr ibn al-Jamuh radhiyallahu anhu akamwambia mke wake, ya Hind, ewe Hind. Na hii ndo katika ushirikina au katika watu wasiojua mafundisho ya Islam ndivyo wanaitanaga mume na mke kwa majina Maryam, na yakitaka kuita Musa, wewe Musa nani? Si ndio mume wangu? Kwa jina. Na wewe kumuita kwa jina. Yani kufungua hapa vitu vingine vya pembeni sio darasa langu hapa. Inakuwa shida, yani kumuita mke wako kwa jina lizuri shida. Mpenzi wangu. Mtu anaanza kwanza kusema pembeni kwanza kama hakuna watu. Eti anasikia haya. Astaghfirullah. Wewe umepewa ruhusa kutoka juu ya mbingu zote saba, sio unasikia haya? Huyu mke wako huyu. Basi muite basi mke wangu. Na hilo limekuwa ligumu hili. Aisha njoo hapa. Anakuambia Abdul Karim, unaenda? Yaani watu wameishi wazairwa tu yani. Hatari. Naenda akamuita mke wake. Ndio alikuwa anaitana. Ya Hind, kamuita mke wake, ewe Hindu. Ihdhari, kuwa na tahadhari mke wangu, an yaltaqiya auladuka bihadha ar-rajul, tahadhari wanao wasije kukutana na huyu mtu. Anamkusudia Mus'ab ibn Umair yule anafanya dawa, yani Mus'ab ibn Umair. Hatta nara ra'yana fihi, chunga kabisa wasije kaingia mailo dini mpaka tuone tutafanyaje, tutaamua nini sisi. Faqalat, mwenye anaambiwa Muislam tayari, si ndio jamani?
Yule mama akamwambia sam'an wa ta'a, nimesikia na natii mume wangu, lakini hal laka an tasma'a min ibnika Muadh ma yarwihi an hadha ar-rajul, unasemaje, kwani hauwezi ukamsikiliza mwanao Muadh akusomee machache kwa yale ambayo ameyapokea kutoka kwa huyo mtu ambaye unayemsema, ule kijana anaye ule mlinganizi? Hasira kampanda Amr ibn Jamuh, qal waihaki, ole wako mtoto mwanamke wewe, ndio kwenye umekuwa huko. Wa hal sabaa Muadh an dinihi wa ana la a'lam, yani unataka kuniambia Muadh amesharitadi? Saba aita ametoka ndani ya dini, ndio karitadi kutoka mushirikina, amesharitadi kutoka mdini yake na mimi sijui. Asira mimpanda. Fa ashfaqatil mar'atu salihah ala shaykh, yule mama akamsikilia huruma, maskini mwanamke mwema kamsikilia huruma mume wake. Wa qalat kalla, akamwambia hapana, bado angaliki mdini yetu bado angaliki mdini. Ndio maana dini kiingia mkina mama imeingia, na ikikosekana imekosekana kabisa, imekosekana kabisa. Akamwambia hapana, walakinahu hadara ba'da majalisi hadha ad-da'iya, lakini hajaingia ila alipata kuhudhuria kwenye vikao vinaongozwa na huyo mlinganizi, huyo da'iya Musa ibn Umair. Wa hafidha shay'an mimma yaquluhu, na akahifadhi machache katika yale ambayo yule mlinganizi anayosema. Faqala Muadh akasema, Amr ibn Jamuh akasema, ud'uhu ilayya, nitie naye. Falamma hadara baina yadayhi, kijana alipofika mbele ya baba yake, qala, mzee akamwambia, asmi'ni shay'an mimma yaqulu hadha ar-rajul, nisikilizishe machache kwa haya ambayo anayasema huyo mtu. Faqala, kijana akasema, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Mzee ni Mwarabu au sio jamani? Anayasikia haya maneno tena kwa undani. Faqala, mzee akashtuka akasema, ma ahsana hadha alkalam wama ajmala, yalioje mazuri ya maneno na yalioje matamu. Awa kullu kalamihi mithlu hadha, yani unataka kuniambia maneno yake yote anayasemaga ni mazuri kama haya? Mzee kidogo yamemsisimua, na hii ndo Qur'anan arabiyya takshairu minhu julud, yani ngozi huwa inasimka, roho inakimbia. Walikuwa mashirikina katika mji wa Makka al-Mukarrama, usiku wale wapinzani wakubwa wa mtume, usiku wanaamka kuja kusikia Qur'ani ya kisimamo cha mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, nyuma ya nyumba wanasinzia. Pakianza kupambazuka, anataka kwenda hivyo, anakutana na mwenzake, wewe uko hapo na wewe uko hapo, bwana, kesho tusirudi, jua wale wa chini wetu wakituona hawatafurahia, si ndio viongozi? Usirudi, nakwambia na wewe usirudi, wanakwenda. Ikifika usiku, kila mmoja anajua, acha mimi nje juu yeye hatakuja. Wanajikuta wote wamerudi. Wewe umerudi na wewe umerudi. Tusirudi na wewe usirudi. Yani wanashindwa kukimbia kwa mbali na Qur'ani. Inawasisimua. Mzee anamwambia, yalioje uzuri haya maneno. Mbona maneno matamu, maneno yake yote yako hivi? Faqala Muadh mwanae akamwambia, wa ahsanu min hadha ya abda, akaambia na mazuri zaidi ya haya baba. Yani anatia shauku sasa, anampandisha mori mzee. Fahallaka an tubayi'a, unasemaje mzee, unaweza kumsupport, ukampa mkono wa bayo, ukamkubali? Dawa anaipiga hapo. Faqaumuka jami'an qad bay'uhu, juu watu wako wote hivi karibu Madina nzima wote washamsupport, wote washampa mkono wa bai', wameshamkubali.
Sakata shaykhu qalilan, mzee akanyamaza kidogo, fikra naenda mbali. Thumma qala, kisha akasema, lastu fa'ilan hatta astashira mana, siwezi nikachukua uamuzi, siwezi nikafanya jambo lolote mpaka kwanza nikamshauri Mungu. Na sisi hili jambo tumepewa, na wallahi usishangae kuna Muislamu maisha mazima hajaswali swala inaitwa salatu istikhara. Ni swala ya kumuomba Allah akuchagulie. Allah, pako wa binti wawili nataka kuoa fulana na fulana, nichague nani ambaye unaona ni kheri kwangu? Unasali raka 2, unaomba dua yake. Ipo hiyo dua sha. Kama unayo kichwani unaiomba kwenye sijida, hauna nayo kichwani unasali raka 2, kisha baada ya kutoa salamu unachukua kitabu kile kidogo Hisnul Muslim unaisoma. Yani ndani ya ile dua unamuomba Allah kuchagulie. Maswahaba maisha yao yalikuwa ni hivyo. Kila hata kufanya jambo kwanza anaanza kumshauri nani? Anaomba ushauri kwa nani? Kwa Allah. Sisi ndio tuko hivyo jamani. Kuna Muislamu maisha hajaswali hii swala, na usishangae wakati mwingine ndo mara ya kwanza anaisikia. Maisha yetu maisha ya ajabu sana ndugu zangu. Sikia mzee, siwezi nikachukua uamuzi wote kwanza nikamshauri Mungu kwanza. Lazima akamshauri. Fa anzura ma yaqulu, kisha nitatizama atanijibu aje, atasemaje. Faqala lahu alfata, kijana wake akamzindua mzee, wama asa an yaqula manata ya abata. Sasa baba, wewe unaona manata atakwambia nini? Mbona ni sanamu ambalo halisemi? Wa huwa khashabun asammun la ya'qilu wala yantiqu, na ni kisanamu kiziwi, hakisikii na hakioni wala kina akili na hakiweza hata kusema wala yantiq. Faqala ash-shaykh fi jidda, mzee akasema kwa ukali, qultu laka lan aqta'a amran duna, leo nishakwambia usikii. Nimesema mimi siwezi nikaamua jambo lolote mpaka nimsikie kwanza Mungu wangu. Tena kisomo na sisi kwetu jamani, kisomo siamui jambo lolote. Thumma qama Amr ibn al-Jamuhi ila Manat, hapo mzee akasimama akaenda kwa Mungu wake sasa Manat. Wakanu idha aradu an yukallimuhu, na ilikuwa kawaida washirikina, kila mwenye Mungu wake akitaka kumsemeza, akitaka kuongea naye, ja'alu khalfahum ra'atan ajuzan, wanatafuta bibi kizee, mzee mkongwe mwanamke, anaenda nyuma ya lile sanamu, wanamweka nyuma ya lile sanamu. Fatujibu anhu, yani yule mwenye kuomba anasema, alafu ule bibi kizee kule nyuma ya sanamu ndo anajibu. Wala shirikina. Bibi kizee anajibu bima yulhimuha iyahu fi zamihim. Yule bibi kizee anajibu majibu yenye kapewa, kamfanyia ile sanamu, lamfanyia ilham, linampulizia sema hivi kwa madai yao. Yani majibu anayajibu huyu mzee sio yake. Hii sanamu ndo limemdokezea kwa chini chini huko. Inaingia ndani, anawaambia sema hivi, na kwa limempanda kwa madai yao. Kwa hivyo wanamtafuta bibi kizee, ndio anakaa huko nyuma. Unaonaje, nimchague nani, Aisha au Mariamu? Mariamu. Sasa hapo sio yeye, ni hili sanamu ndio limemwambia sema hivi. Unaona akili za watu kwenye zilikuwa ndio ule mtu yuko na amechimbua kachupa, amechimbua mbele ya mlango, anakazika pale, kisha yeye analala ndani, chupa liko nje eti la mkinga. Unaona akili ya watu. Thumma waqafa amamahu biqamatihi almamduda. Sasa hapo afika yeye, hiyo siku hakungoja kumtafuta mzee. Sasa leo mimi na Mungu moja kwa moja atanijibu direct. Kasimama mbele yake kwa kimo chake kilichokuwa imara chenye kunyooka, almamduda, misimama sawa sawa.
wa'tamada ala rijlihi sahiha, akasimama akisegamia kwa ule mguu wake mzima, yana amenyooka, heshima mbele ya Mungu, amenyooka kabisa. Na washirikina wote wanakuwa hata mbele ya majani kamti, mtu anaenda kusema manuizi mbele ya mti. No, wewe ametulia, ndio nimekuja hapa na hivi nasema hivi, au kanyumba kadogo. Wallahi subhanallah, mzee akasimama amesegamia kwa ule mguu wake mzima. Faqad kanat al-ukhra arjaa shadidata al-arj, maana mguu mwingine ulikuwa umelemaa ukweli wa kulemaa. Fa athna alayhi atyab athna, akaanza kwanza kumsifu Mungu wake kwa sifa zilizokuwa nzuri. Toa sifa kwanza kwa Manata, wewe ndio muumba wa mbingu na ardhi, wewe ndio muweza wa kila kitu. Sanamu la mtizama tu. Thumma qala, kisha akasema ya Manat, anamuita Mungu ana kwa ana, ewe Manat, la raiba annaka qad alimta bi anna hadha da'iyata alladhi wafada ilaina min Makkah, bila shaka ushajua, si Mungu, ulishajua habari za huyu da'i, huyu mlinganizi ambaye amefika kwetu kutoka Maka, ametujia kutoka Maka. La yuridu ahadan bisu'in siwaka, hakuna mwingine anayemkusudia vibaya isipokuwa wewe tu. Yani unajua kwamba huyo kijana ujio wake hapa Madina hamkusudii mbaya yoyote isipokuwa anakutafuta wewe tu, ndo anakusudia vibaya. Anza kumchonganisha kwanza na Mungu. Sasa wa annahu inma jaa liyanhana an ibadatik, kwa kuwa amekuja yeye kutukataza sisi kukuabudu wewe. Tunaona kama anakusudia vibaya, anataka kutukataza tusikuabudu wewe. Waqad karihtu an ubayi'ahu, na mimi nimekataa, nimechukia, siwezi nikamsupport, siwezi nikamfuata. Ala raghami mimma sami'tuhu min jamili qawlihi, pamoja na kuwa nimesikia maneno yake ni mazuri, lakini nimesikia maneno yake ni mazuri, lakini pamoja na hivyo mimi ningali na wewe tu. Hata siwezi nikamfuata, hata astashirak, mpaka nipate ushauri kwako wewe. Fa ashir alayya, sasa nishauri, unaona nifanyaje? Nimfuate au nibaki na wewe? Kakaa kimya, anasubiri majibu. Falam yarud alayhi Manatu, Mungu wake Manat hakumjibu bishaini kwa chochote. Sanamu litasema nini? Kimya. Jamaa kakaa anasubiri jibu, anasubiri jibu, akaona wapi Mungu ajibu bwana. Faqala la'allaka qad ghadibta, inaonekana labda umesirika mesirika, mako kijana kuja vibaya sana. Wa ana lam asna shay'an yu'dhika ba'd, lakini mimi sijafanya jambo libaya kukuudhi mzee. Mwambia Mungu inabidi uwe na adabu. Anaomba samahani, mimi sijakuudhi Mungu. Sijakuudhi mimi. Walakin la bas, lakini hamna shida, la bas, hakuna tatizo. Fasaatrukuka ayaman, acha nikupe kwanza siku hata yaskuna anka alghadab, mpaka siku hasira yako itaisha, utanaambia. Siku Mungu hasira itaisha, atamjibu. Kana abna'u Amr ibn al-Jamuh, wakati huyo watoto wa Amr ibn al-Jamuh wale watatu, yaarifuna mada taalluqi abihim bisanamihi, walikuwa wanajua mafungamano ambayo yako kati ya baba yao na sanamu lake, na mnavyo anavyolipenda, na mnavyo anavyolikirimu, na mnavyo anavyolithamini. Manata hili analipenda sana. Wa kaifa annahu ghada ma'a zamani qit'atan minhu, na namna kwa muda mrefu kuwa nalo mzee ameshakuwa ni mfano wa sehemu ya ile sanamu. Yani yeye na ile sanamu amekuwa ni mwili mmoja. Lakinnahum adraku, lakini vijana wakawa wameshagundua kitu, annahu bada'at yataza'za'u makanatuhu fi qalbihi, kwamba mzee kidogo imani inaanza kuyumba yumba ndani ya nafsi yake. Kwa anajiwaza,
sikia wenzangu wote wameshakuwa kule, mimi ndo bado. Kini kweli huyu ni Mungu au kini ana ni Mungu bana? Ila mzee anaanza kuyumba, vijana wameshagundua hilo. Wa anna alaihim an yantazi'uhu min nafsihi intiza'an, na wakawa wameazimia sa vijana waingoe hiyo imani ya Manata ndani ya roho ya baba yao, ukweli wa kuingoa kwa nguvu. Fadhalika sabiluhu ila al-iman, hiyo ndio itakuwa njia pekee ya kumfanya mzee aelekee kwenye imani sahihi. Sasa watafanyaje? Mbinu zikaanza. Adlaja abna'u Amr ibn al-Jamuhi ma'a sadiqihim Mu'adh ibn Jabal ila Manata fi al-layli. Basi wakaingia watoto Amr ibn al-Jamuh pamoja na rafiki yao Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhum jamia, wakamuelekea Manata fi al-layli, wakati wa usiku. Wahamaluhu min makanihi, wakalipeleka sehemu ile sanamu, wakalinyanyua. Wadhahabu bihi ila hufratin libani Salamata, wakalipeleka kwenye shimo la kabila la Bani Salama. Yarmuna fiha biha aqdharahum, kwenye wanatupiaga ndani yake uchafu. Jalalani. Watarahuhu hunaka, wakalitupa ile sanamu kule. Waadu ila buyutihim duna an ya'lama bihim ahadun, wakarudi nyumbani hali ya kuwa hakuna hata mtu mmoja alijua hali yao hawa vijana kwamba wao ndio wamefanya hivyo, kimya. Falamma asbaha Amru dalafa ila sanamihi, alipoamka mzee Amr ibn Jamuh kenda kwa heshima, anatembea kwa heshima, anaelekea kwenye sanamu litahiyatihi, kwenda kutoa salamu. Kila siku akiamka anaamkia pale kusanamu, na Muislamu anaamka anafika anaenda kwenye shughuli zake, hata swala ya alfajiri hasali. Wallahi mzee alivyokwenda, falam yajidhu, hakulikuta sanamu. Faqal, asira mzee kampanda, mzee kachanganyikiwa. Wailakum, ole wenu nyinyi watu wa nyumba hii. Man ada ala ilahina hadhihi layla, nani kamfanyia wadui, nani kamfanyia mabaya Mungu wetu huyu usiku? Mungu kafanywa mabaya na viumbe ndio Kristo. Mungu wao kapigwa, kafungwa kamba na wafuasi wake. Alafu jamaa mmoja anajitia eti ana maulizo ya ajabu, akamwambia bana wewe, anamwambia anamuuliza Muislamu eti mbona mwe mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walimkata kichwa, walimuua, alikuwa wapi mtume wenu? Sangemuomba Mola wenu huyo Allah amsaidie. Inaonekana aliomba akashindwa, yani Allah alishindwa kumsaidia. Sasa kijana alikuwa hata sio shekhe, akaambia bana Yesu, unajua hata Bwana Yesu kumsalaba alimlilia Mungu wake amsaidie, wapi ikashindikana. Mungu alishindwa kumuokoa Yesu msalabani. Wewe mnasemaje? Eloi lama sabaktan, Mungu wangu mbona umeniacha? Yani Yesu analaweka lawama kwa Mungu, mbona unanitupa mzee? Tulikubaliana utanisaidia, nakufa. Mungu ambaye utajijua, mimi ukabeo ndo kafanya hayo. Utajijua huko, mimi siko. Wallahi. Sasa mzee kamkuta Mungu hayupo tayari, anamwambia ole wenu, nani kamfanyia mabaya Mungu wetu? Falam yujibhu ahadun bishay'in, hakuna hata mtu mmoja alimjibu. Nyumba nzima Waislamu kimya. Fatafika yabhathu anhu fi dakhili albayt wa kharijihi, mzee akaanza kumtafuta Mungu wake ndani ya nyumba, nje ya nyumba, anazunguka huko na kule. Wa huwa yargha, amechemka mzee. Wa yazbad, anakuwa kama vile unaona pofu ya bahari, unaona bahari, amechanganyikiwa yani mzee. Wa yatahaddadu, anatoa maneno mazito. Yatawaadu, na anaahidi, mimi nikimjua huyu mtu atanijua. Hatta wajadahu munakisan ala ra'sihi fil ufra, akamkuta yule Mungu ameangukia kwa kichwa chini miguu juu. Jalalani, kichwa chini, Mungu kwa miguu juu. Mzee akamtoa Mungu wake.
Faghasalahu, akamwosha. Mungu anaoshwa na mja. Wataharahu, akamtwaharisha kabisa. Watayabahu, na akampulizia mafuta uzuri, kampaka mafuta. Wa aadahu ila makanihi wa qala la, akamrudisha nafasi yake, akamwambia Mungu, amma wallahi, naapa kwa jina la Allah, lau a'lamu man fa'ala hadha la akhzaituhu, ningemdhalilisha. Lakini sasa simjui, nitakusaidiaje? Falamma kanat al-lailatu thaniya ada al-fityatu ala Manata, iliyofika usiku mwingine wale vijana wakaelekea tena kwa Manata vile vile. Fafa'alu fihi mithla fi'lihim bil amsi, wakamfanyia kama walivyofanya jana. Falamma asbaha ash-shaykh, mzee alipoamka, iltamasahu fawajadahu fil hufrati mulattakhan bil aqdhar, mzee akamkuta Mungu yuko kule amempaka paka uchafu. Mzee akatizama, fa akhadhahu wa ghasalahu wa tayyabahu wa aadahu ila makanihi, mzee akamuosha, akampaka mafuta uzuri, akamrudisha nafasi yake. Wa mazala alfitiyatu yafaluna bisanami mithla dhalika kulla yawmin, na vijana hawakuacha kulitendea lile sanamu kila siku vile vile. Falamma daqa bihim dhar'a, mzee alipochoka sasa na wanavyowafanya wale vijana, raha ilahi qabla manamihi, sasa siku ya mwisho sasa akaenda kwa Mungu wake mbele ya kulala. Wa akhadha sayfahu, kachukua upanga wake. Fa'allaqahu bi ra'sihi, akauweka kwenye shingo, kwenye kichwa cha ule Mungu. Wa qala la, akamwambia kwa hasira, ya Manatu, kaambia Manata, ewe Mungu, inni wallahi ma a'lamu man yasna'u bika hadha alladhi tara, haya ambayo unayaona unafanyiwa, mimi sijui ni nani wanayafanya. Fa in kana fika khairun, sikia lugha ya mzee, mashaka mshaini. Sasa kama una khairi yoyote, fadfa ash-sharra an nafsika, leo jitetee wewe mwenyewe. Leo sasa, leo jitetee. Wa hadha saifu ma'aka, na mimi nakuachia na upanga juu, kata. Hata akiwa ni mtoto wangu sijali, mipiga uwa. Thumma awa ila firashihi, kisha mzee akienda zake kulala. Leo tutasimamia hapa, tutaendelea insha Allahu darasa letu. Tusikie Mungu na upanga sasa shingoni ilikuwaje hapo, maana hapo mzee kachoka sasa, amemwachia Mungu yeye mwenyewe sasa aingie uwanjani ajiteteye. Na sina huruma mzee, na kuachia na upanga, hata akiwa ni mwanangu kata, sina huruma mimi. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.